Wakulima katika kijiji cha Katsuhanzala mjini Kilifi kaunti ya Malindi wanasema hawawezi kumudu bei ya mafuta ambayo wanahitaji sana kwa ajili ya shughuli za kilimo. Wakulima hawa hushiriki kilimo cha unyunyuziaji maji kwa kutumia jenereta katika kusambaza maji. Jenereta zinahitaji mafuta, lakini ongezeko la bei limekuwa changamoto kubwa. Nilikuwa na lima shamba kubwa, lakini sasa hii ile sehemu ambayo nalima ni ya kujitafutia chakula tayari cha nyumbani, lakini siwezi lima mahali kwingine pakubwa kwa biashara. Sasa imekuwa vigumu kukimu familia zao, hawawezi kuganga njaa kwani bei ya unga pia iko juu. Tatizo lingine, uvamizi wa ndovu katika mashamba yao ambao unachangia wao kukosa mazao ya kujitosheleza. Mafuta iko juu, njaa pia ndio hiyo. Unga uko gali, ukangana pesa ya mafuta kwa siku, huko na siku za ukame na ndo huo shambani kunatakana maji. Kundi lingine la wakulima wadogo kutoka kijiji cha Katana Hakeye wanasema kuwa eneo hilo pia linakumbwa na ukame unaoendelea. Mafuta iteremshwe bei na sisi ili tulime vizuri, ili tuweze kujimudu, tulime kilimo biashara pamoja na chakula chetu ili tuendelee kujiendeleza kimaisha. Kuhusu mahangaiko ya ukame, baadhi ya wanaofuga mifugo katika kaunti ya Nakuru wameamua kurejelea shughuli za kukausha chakula cha mifugo walizokuwa wameziacha kwa miaka mingi. Kiangazi cha muda mrefu na ongezeko la gharama ya malisho kumefanya mahindi ikaushwe na kuchanganywa na molasi. Mimi kama mwaka uliopita, mimi nilikuwa na chakula mingi, kwa hivyo si kusumbuka mwaka hiyo. Na hata saa hii niliasa ya kusiaga saire jingine, nilikuwa ninabakisha kama miezi mbili hivi. Kulingana nao, vyakula vilivyokaushwa huweza kudumu kwa zaidi ya miaka mitano. Robi Omondi, K24, saa moja.